Ngoja kwanza, ngoja. Kwa sababu sasa wewe ndio umeanzisha hii maneno. Si unataka gavana? Hapana, 40,000 haitoshi gavana. Hapana. Acha hiyo. Enda tafuta 1,100 ulete. Wacha kusumbua sisi. Gavana gani ya 40,000? Hakuna gavana ya 40,000. 40. Enda tafuta pesa. Ama namna gani? Kwani hapa Katanga iko gavana ya 40? Si wewe ndio umeanzisha hiyo maneno. Kama ukiishiwa naweza kukopesha wewe alafu nitakudai mbele.